down. DJ6 kutoka ndani ya SS2 Brothers Production. Kwa mara nyingine tena nikiwa narudi ndani ya 2022. Kwa mara nyingine tena unapata nafasi nzuri ya kuweza kutizama kazi za ukweli, kazi za nguvu kama kawaida. Utatizama picha za Kindi, lakini pia utatizama picha za Kimarekani, utatizama pia picha za China. Zikiwa zimedumbukizwa maneno ya Kiswahili na DJ 6 kama kawaida. Yasi, kwa mawasiliano zaidi nituangie kwa namba za 0747717212 kwa ajili ya kuweza kupata mzigo uliokamilika. Yasi, kama kawa tari ya tari, tunarudi tena kwa mara nyingine tena, tunarudi ukiwasha. Yup. Lakini leo nikiwa naanza na sinema kali, sinema ya nguvu, sinema ya ukweli kama kawaida. Tulia hapo lipo kwa ajili ya kuweza kutizama kazi ya nguvu. Yap, hebu tuingie katika kazi husika, kazi yenyewe, kazi ya nguvu, kazi ya ukweli. Hii hapa iko mwanzo, eh? Karibu sana. Naam. Mimi hapa nakuja ni kutoka ndani ya SS2 Brothers Production kama kawaida. Kwa mara nyingine tena mwamba narudi, narudi tena, na tena, na tena. Wacha mchezo babake, wacha maneno. Mimi hapa iko mwanzo, eh? Inaitwa si Frank Dragon Snack. Kama kawaida, ndo iko mwanzo hivyo. Zikiwa ni gurumo za chabu chabu, lakini pia maradi anaendelea kuchapa. Ni wawili hawa. Geti likiwa linafunguliwa, lakini kulikuwa na baridi kweli kweli, na barafu zikiwa zinaendelea kudondoka. Bana mwambia mwalimu, kiukweli naogopa sana. Hii baridi leo vipi? Magar mujhe to thand lag rahi hai. Basma kiukweli mimi naogopa. Uska prabhav tum par pad raha. Mwalimu alikuwa amemwambia hii si baridi ya kawaida. Lakini hebu jikaze. Ghafla katika ile milima kuna kitu kinatokea. Yep. Barf kirani. Ehe, anamwambia master. Pale pale malikio majini. Kambia usiende huko. Pale pale dogo akagandishwa. Kahatana nilikwambia usiende huko, hebu tizama sasa. Umegandishwa. Amekuwa kama kinyago. Itni dur aaye ho. Lakini katika milima hii inasadikika kuwepo majini, tena majini ambao ni hatari. Lakini siku zote majini ambao wamekuwa kileta madhara makubwa sana kwa binadamu ambao wamekuwa kishi katika maeneo haya. Kudi. Na huyu anaitwa Master Su, yani Jetri. Kipindi chote anaendelea kuwepo hapa kuendelea kuwa nasa wa majini ambao wamekuwa kileta shida katika jamii za binadamu zinazopatikana katika maeneo haya. Banamwambia mama, cha kufanya ni bora uondoke na urudi kula ambako ulikotoka. Alimcheka, lakini pia akamwambia Master Su, kama leo ndio mwisho wa maisha yako. Huyu hapa amesambaa yuko kama maua, lakini ndio mfumo wake. Hebu tutizame ile bara. Ni Master Su pamoja na malikia wa majini. Wacha mchezo babake. Zinapigwa hapa, eh? Tali ya tali. Wewe! Acha! Mimi hapa kazi inapigwa kutoka ndani ya SS2 Brothers Production. Yes, 2022. Tunarudi kwa mara nyingine tena. Eh bwana, ilikuwa ni songo mbingo galika la ajabu. Anabadilika tena, amekuwa vumbi nyekundu, lakini ananyanyua vitofa kwa ajili ya kuweza kumwangamiza Master So. Hebu tuone kasheshe hili. Tuone mchezo hapa. Eh bwana, zinakuja ndonga za ajabu. Master anapangua. Eh bwana wewe. Hatari hatari babake. Yaani ni shida, shida shidani. No. Kama hivi. Yule anaonekana tena kwa mbali. Ameshakamata kifaa chake kwa ajili ya kumnasa ujini. Ana kifaa maalum kwa ajili ya kuwanasa majini ambao wanaendelea kusumbua. Ni majini sumbufu. Baada ya kumnasa dogo akaganduka. Uji, apne use maar dala. Master, tumue. Umikia. Bana sema hapana. Batuwezi kumua. Hakikisha huyu unakwenda kumtunza wanakotunzwa hao wengine. Manake kuna wengine ambao walishatunzwa. Hata upia akatunzwe kule walikotunzwa wale wengine. Tuachane na Master na pagoda yake pamoja na mwanafunzi wake. Yes.
huku inagongwa kengele ni ndani ya ile pagoda. Kijana alichokuwa amekifanya ilikuwa ni kubeba yule jini katika kile chombo marum, bana kwenda kumfunga kuna ambako wamefungwa majini wengine. Bana sema vipi, mbona tunaogopeshana washikaji? Nimewaletea ndugu yenu mwingine huyu hapa. Bili muendelee kuenjoy maisha. Walishakamatwa majini wengi kulikuwa ndani ya hii pagoda. Agar tum message kuch badlao aaya to tumhe. Nafikiri kwamba tunaendelea kuatunza katika hicho kifungo mpaka hapo mtakapokuwa mmebadilika. Sawa sawa? Umid hai ki baya nimewaletea dem. Mwenjoy. Haya nenda mama. Kamsweka sero ya majini hiyo. Tali ya tali. Ebona we. Malikio majini amenaswa. Lakini pia katika milima hii wapo majini wengine ambao kiukweli wanastajabisha kulikweli. Na hawa ni majini nyoka. Nusu mtu, nusu nyoka. Hawa hapa. Stunning in Chetri. Lakini pia kuna Ifhang, Diamond Lang, na pia anahusika vizuri. Yes. Wakiwa wanaendelea kufurahia maisha yao. Ni wawili hawa. Ni mtu na ndugu yake. Yaani ni mtu na dada yake. Burudani kweli kweli. Yes, kazi nzuri hizi hapa. Kazi za ukweli. Kazi zinaanza kudondoka kwa mara nyingine tena. Tupigie kwa namba za simu kwa namba. Tupigie kwa namba za simu 0747701712 namba za DJ Six. Kama kawaida utapata mzigo uliokamilika. Yes. Hatari hatari.